Mpenzi mtazamaji wa Rangers TV Kenya, popote pale ulipo, bila shaka unajua kwamba kama kuna story lazima tuwaletee. Hapa si burudani tu, bali tunapiga story. Leo tuko na nani? Chairman mwenyewe. Ni aje bro? Nashukuru sana, asante. Uko poa? Niko fresh, nashukuru. Yeah. Tumekuwa na kwanza uko kwa album launch yake Rose Muhando. Tunajua ya kwamba the first song ilikuwa ni ya Walionicheka featuring her. How was it working with her? Ilikuwa vizuri tu kwa sababu unajua sisi ni watumishi wa Mungu. Rose anamuogopa Mungu, mimi namuogopa Mungu. Sasa ilikuwa sisi kufanya kazi pamoja ilikuwa ni kuweza kwa utukufu wa Mungu. So haingekuwa kivingine kwa sababu sisi si wasanii wa kwanza, ni wasanii tunajua itikadi na vile ambavyo watu wanamcha Mungu ama wanamtukia Mungu wana BF. So ilikuwa kazi rahisi tu kufanya kazi pamoja, hata kurekodi wimbo wenyewe kuchukua dakika 30. Ilikuwa ni kitu ya muda mfupi na wimbo ukaisha, watu wakaenda kutafuta nguo za video. So ilikuwa rahisi sana na tumekuwa marafiki. Rose ni kama mama yangu wa muziki, na nashukuru sana kwa sababu watu wamemsupport. Mimi ni mwenyewe nimekuja kumsupport. So nashukuru sana wale watu ambao wamejitokeza kumsupport. Wewe sasa kama chairman, tumeona umetoa kitita kikubwa cha hela ni support kwa your mom. Yule ndo kama your chairman, ilitoka wapi? Chairman tu ni vijana wa Nairobi wa muziki wa gospel waliweza kuamua kwamba mimi ni chairman wao. Mimi sikujichagua chairman, ni wasanii walinichagua kwa sababu waliona nasimama nao wakati wa shida. Kukitokea issues naweza kuwakusanya pamoja na waambia tufanye hivi na hivi. Na kama wakati mkubwa, wakati ule msanii wetu Papa Dennis alifariki, mimi ndio niliweza kuorganize mchango, yani kuweza kuweka watu pamoja, kuweza kumchangia na hata kuweza kumfanyia a good send off ya kisanii. So kutoka siku hiyo jina chairman ikashika. Kwa hivyo ni chairman wa gospel musicians peke yake, si ndio? Mimi ni chairman wa gospel music kwa sababu mimi mambo ya kidunia siwezi kuwa chairman kwa sababu nitawakataza, so hawatanikubali. So mimi hali nakubalika ni kwa gospel. Bas, kuna post kule Instagram ulipost ya kwamba kuwa nini sawa? Ulipost kuwa Mungu asipokupea BMW i8 baada ya siku 40 ya kufunga na kusali, utamwacha Mungu na uende, you are quitting gospel music. Kwa nini? Mimi nataka tu watu understand. Mi number one, DNA yangu ukinikata mkono inatoka na upime, DNA yangu inasema Yesu, inasema God. Sasa mtoto unaweza amka asubuhi na uambie baba yako, "Daddy, usiponunua mkate leo na tukunywe mkate na chai hapa." Mimi si mtoto wako. Hiyo inafanya kweli unaacha kuwa mtoto wa baba yako? Haiwezi. So mimi nilikuwa tu nacheza na baba yangu tu. Unajua mimi Mungu, unajua acha nikwambie, mimi hakuna hata nikifa hakuna mahali nitaenda. Mimi nitaenda mbinguni. Kwa sababu lazima Mungu anichukue mbinguni, because mimi maisha yangu nimempea Mungu. Kila kitu nimempa Mungu. Mimi hata ukinipa mabilioni niambie niende secular siwezi. Hata shetani anitaki. Mimi shetani kwanza ananichukia. Sasa mimi hata ukinifanyaje, hata yani shetani haezi taka mambo yangu. Shetani haezi taka ujinga wangu. Shetani ananihate kwa sababu mimi ni mtoto wa Yesu. So mambo ya gari Yesu aliamua asinipe, na mimi nimesubmit na nikaambia Mungu kwa utukufu wake. Akiamua sasa anipe baiskeli ni sawa, nitaongezea kwa Range Rover. Akiamua anipe pikipiki nitaongezea kwa Range Rover. Tukuje sasa kwa Chopa. The last time tulifanya interview naye ulisema ya kwamba baada ya this year utakuwa uko na Chopa. Mipango imefika wapi? Ishakamilika. Chopa ipo sasa. Chopa ipo? Nitailaunch very soon. Kwa nini gari haipo lakini Chopa ipo? Kwa sababu tu ulimalizia pesa kule kwa Chopa? Hapana, gari sikuwa najinunulia, nilikuwa nataka Mungu afanye muujiza ikuje. Si eti nilikuwa broke natafuta pesa ya kununua gari. Mimi nilisema Mungu anipe gari. Sikusema nitoe pesa ile ashanipa tayari ninunue. Ni kama wewe angalia, ni kama unaenda shule. Wewe uko high school. Mzazi amekupatia pocket money. Sasa ukisema mama yangu ama baba yangu asiponipatia pesa ya kununua textbook fulani, nitakuwa mtoto wake. Haimaanishi una consider ile pesa uko nayo kwa mfuko. Umesema apeane. Ilikuwa tu kwa kimiujiza. Kwa sababu hata haimaanishi kwamba alimeniachilia. Mimi wacha nikwambie, ningetaka kuquit gospel itakuwa shida na itakuwa ngumu.
kwa sababu ukiwezi quit mtu ama uwezi kuhama kwa nyumba ya mtu na uende na vitu zake. Nikiangalia magari zangu nimepewa na Mungu, nikiangalia manyumba yangu nimepewa na Mungu, nikiangalia hata umaarufu niko nao, mimi hata sina talent, nimepewa tu, Mungu ameamua tu nijulikane. Nguo zangu vitu zote vizuri ni Mungu. Sasa mimi nikiesema namwacha Mungu, nitabidi niondoke bila kitu, na hata maisha yangu ni Mungu amenipa. So basi mimi bila Mungu ni bure basi. Lakini sasa unajua, ukitania mitandaoni kuna watu ambao wanasema ya nini kwamba unamchezea Mwenyezi Mungu. Unajua wale watu ambao wanasema unachezea Mungu ni wale watu hawamjui Mungu. Unajua watu wengi wanaongea tu juu ya Mungu. Biblia inaniambia, I knew you before you were even born and I predestined you. Na kabla nitoke kwa tumbo ya mamangu Mungu alinijua. Yaani Mungu hata jina langu ameandika kwa ganja ya mkono wake. Mimi Mungu ananipenda sana, mpaka akamtuma mtoto wake akakuja afe kwa msalaba kwa sababu yangu. Sasa relationship yangu na Mungu, naomba hawa wa Kenya na wa Tanzania na wana East Africa msiingililie, kwa sababu nyinyi mnamuona Mungu kwa kumsoma. Mimi Mungu ni baba yangu, tuna interact, tunafanya projects pamoja. Mimi nafanya, yani mimi ni mtoto wa Mungu. Sasa umeelewa, watu wakianza kusema wewe unamtania Mungu, natania baba yangu, si baba yao. Wao wanaelewana. Na baba yangu ana shida na mimi. Baba yangu ananipenda na anajua mimi DNA yangu, maisha yangu, hata nikifa saa hii mimi ni mtoto wa Mungu. Sasa watu waseme natania Mungu, mimi natania baba yangu basi. Baba yangu. Basi kama ni jokes tunamake jokes na baba yangu. Baba yangu mwenye alinitoa mimi, nitupo na mamangu nikiwa mdogo. Mimi nilikuwa chokora, nilikula kwa pipa. Ule Mungu ambaye aliamua kuwa baba yangu wakati babangu alikufa nikiwa na miaka 5. So ule baba mwenye alinilea tangu nikiwa miaka 5 akanifanya Ringtone. Huyo baba yangu, tunapendana. Huyo namtania ni baba yangu. Amina. Bana, umehubiri. Kwa hivyo Chopa, which month? Ta launch very soon. Which month? Twende step by step. Mimi napenda kuwa mtu ambaye yani yule mtu ambaye huwezi expect anafanya nini. Okay. Lakini Chopa ipo. Chopa ipo. Na pia niwaambie wale watu ambao wanapiga kelele, Mungu anaweza amua hata gari ije next week. Babangu ni wa miujiza. Mungu anaweza amua ikuje after next week. BMW 8 ya yellow. Msicheke sana, wasijipige kifua. Baba yangu. Okay. Kuna watu kule mitandaoni wanacheka jinsi ambavyo unaandika Kizungu. Kizungu hiyo ni seriously ama ni za kutania tu? For your information, I don't owe anybody an apology na explanation ya Kizungu. Mimi after all kwa hii dunia, ile language nafaa kujua ni kuongea. Hata si Kiswahili ama Kikisia ama Kiluya ama Kizungu. I am just supposed to speak in tongues. Hiyo ndio language ambayo lazima niongee. Yaani hiyo ndio baba yangu wa mbinguni ananitarajia nijue ku speak in tongues. Hii mambo nyingine Kizungu sijui nini shida yenu. Kifrenchi sijui nini. Peleka huko bana. Asante sana chairman. Nimeshukuru sana na naomba watu wote wajue kwamba Ringtone haezi ama kwa Yesu, kwa sababu Mungu ni baba yangu. Siwezi ama. Amina. Usihame. Okay. Huyo ndo chairman wa gospel musicians wote Afrika. Yeye ndo chairman. Naitwa Sultani mwenyewe, na of course hapa ni Rangers TV.